not met anything bad. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna Roho Mtakatifu atakupatia power. Ukipewa power unapewa nguvu za kukuwezesha. Sema nguvu za kukuwezesha. Ninaomba leo tukapokee nguvu za kutuwezesha. Sema tupokee nguvu za kutuwezesha. Tupokee nguvu za kutuwezesha. Na ukiwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu, you are not scared of anything. You are not scared of anything. Hata uogopi wachawi, maana unatembea au tembei peke yako, unatembea na nguvu, unatembea na power ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu akawaambia nitawapatia uwezo na mamlaka, that is the power through the Holy Spirit, ya kukanyanga juu ya nyoka na wachawi na waganga na wata wadhuru, because you are the power of the Holy Spirit. Naomba tupokee hii power leo. Amen. Mtaipokea ni kitu pekee hapa. Leo nitakuwa nikichekea hapa. Inakujanga tu police power to speak in tongues. It comes like that. You receive this power, you receive this Holy Spirit, the Holy Ghost now. You also receive power, and power to make you even rich, and power even to make you speak in tongues, and power even to make your life to progress in life. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba teacher tafadhali waje kunichekelea ni kama napokea sasa hivi. The second point, when you receive Holy Spirit, then you receive power of the Holy Spirit. Soma nani katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:18. 1 chapter 1 verse 8. Only one verse. Tusikie ukipokea Roho Mtakatifu what you will do. Ukipokea power, hizi nguvu za Roho Mtakatifu, then what happens? Matendo ya Mitume 1:8. Na neno linasema, lakini mtapokea nguvu. Ni nane? Yeah. Yesu wacha nipungue nisione. Lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu. Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha kuachiliwa juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Katika Yerusalemu. Katika Yerusalemu. Na katika Uyahudi wote. Na katika Uyahudi wote. Na Samaria. Na Samaria. Na hata mwisho wa nchi. Na hata mwisho wa nchi. Asante. Komea tu hapo. Only one verse. Maandiko inasema lakini mtakapopokea nguvu. Sema when I receive power. Sema ninapopokea hizi nguvu. Maandiko inasema kisha kuanjilia juu yenu. Kwa hivyo Roho wa Mungu upitia huko juu, maana ataachiliwa juu yako, ataingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mkishapokea ile nguvu ama that power, maandiko inasema nini ambayo itakuja juu yenu? Maandiko inasema Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Utakuwa shahidi katika nchi yenu. Utakuwa shahidi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa shahidi wa mbingu ya kwamba kuna neema na kuna nguvu nilipokea ili mbingu sasa iwe shahidi, niwe shahidi wa mbingu. Kwa maana maandiko inasema ni yule Roho Mtakatifu. Haupokei ngari leo. No, tell your neighbor, my neighbor. Today you are not receiving car. You are not receiving. Neither a plot, neither a marriage, neither money, but you are receiving Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu akikuja anakunjanga na hizo zingine zote. Basi. So what you need is to receive this grace, this Holy Spirit. And when it gets into you, when it enters into you, this person anakuja na nguvu. Zile nguvu zitafanya ukue ondari. Sitakufanya unjulikane. Mbingu utakuwa shahidi. Mbingu itakuwa shahidi wako. Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba ati utakuwa mshindi utakuwa mshindi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ninaomba ukipokea zile nguvu, maana ni nguvu za Roho Mtakatifu, ninaomba uwe mshindi. That is the one. Unapokuwa mshindi ndiko nikakwambia utakuwa na nguvu za kufanya kitu cha kuanza jambo na unaendelea, kwa maana kuna ushindi uko ndani yako. You are not a failure when you have a Holy Spirit. Sema I am not a failure. I am not a failure. Sema from today I am not a failure because I have the Holy Spirit. Because I'm going to receive Holy Spirit. Maana Roho wa Mungu anatuhakikishia anapokuja juu yetu, then we gain power. Sema power. And then when we get this power, then we are victorious. Amen. Utakuwa mshindi Yerusalemu, Uyahudi yote na hata nchi yote. Utakuwa mshindi kule kijijini mwenu umetoka. Utakuwa mshindi katika mji wa Nairobi na utakuwa mshindi katika nchi ya Kenya. That is what the word is saying.
ya kwamba Yerusalemu, Uyahudi yote na nchi nzima. Na wewe kwa hivyo kile kijiji umetoka, Mungu akufanye mshindi kule nyumbani. Hadi hapa Nairobi, uko Nairobi, Mungu akufanye mshindi kwa jina la Yesu. Sasa katika taifa la Kenya, Mungu akufanye mshindi. Sema amen. Amen. Are you getting something? Ushago, wewe ni mshindi. Nairobi, wewe ni mshindi. Na taifa la Kenya, wewe ni mshindi. In other words, utakuwa kiongozi. Amen. Utakuwa top. Sema nitakuwa top. Nitakuwa top. Sema nitakuwa top. Nitakuwa top. Sema pale kiani. Sema pale pamkia. Nitatoka huko. Maana nitakuwa mshindi. Nitakuwa mshindi. Unajua mshindi ni nini? Watu wakienda mbio. Watu wakienda mbio katika michezo ya riadha ya bukiti. Wewe ambao ukipatiwa ile kamuti hivi, wewe ndio utapelekea yule mwingine ukiwa wa kwanza. Ni kwa maana utakuwa mshindi. Sema kwa hiyo biashara nitakuwa mshindi. Sema kwa hiyo kampuni nitakuwa mshindi. Sema kwa boma yetu nitakuwa mshindi. Kwa boma yenu wakikufa wewe utabaki maana wewe ni mshindi. Umetambua Roho Mtakatifu wako ndani yako. And you have that power to live. Una hiyo nguvu ya kuishi milele, ya kuishi miaka mingi. Don't die premature death. Usikufe mapema. Shinda kifo. The word of God is saying that tutaishi miaka 100. Neema ipo miaka 80 at least. Bwana Yesu asifiwe. Why are you dying in 40s? No, Mungu sikufi in 40 mimi. No, nishafika. Sasa hiyo nimekanyanga, nimetuanga. 50, I'm not dying in 50. Bwana Yesu asifiwe. Sitakufa na 60, sitakufa na 70. Hata 80 sitamalishia pale. Ninahitaji bonus nihubiri Yesu hadi niende ritaya nikiwa na nguvu, nikiwa na ushindi. Sema na Sema amen. Amen. Utaundumu ukiwa na nguvu. Amen. Niliona baza na hakuna biashara utafanya ukiwa kwa wheelchair, never. Mungu anataka tuwe washindi. Na hatutakuwa washindi wakati tumefinyiliwa. Lazima tukatae roho ya kutufinyilia. Ni kwa maana leo tutapokea nguvu za Roho Mtakatifu na atatufanya kuwa washindi. Ninaomba upewe ushindi leo. Ninaomba upokee. Ukikuwa prepare your heart. Prepare your spirit. Maana kile unapokea leo sio kitu cha kawaida. Amen. Spirit. Yaani ati utakuwa mshindi. Yerusalemu, Judea yote na nchi mzima. Ai. Kwa hivyo ndugu zako hawatakutawala. Dada zako hawatakutawala. Because wewe ni mshindi. Tukikuja Nairobi, watu wa Nairobi hawatakutawala. Wakuu wa anga hawatakutawala. Tukikuja Kenya, hautatawalwa na mkuu wa anga. Hautatawalwa na adui because wewe ni mshindi. Sema mimi. Weka kidole yako hapa, wacha mjinga. Weka sema mimi kutoka saa hii. Napokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Niwe mshindi kwa maisha yangu. Mahali popote nitakapoenda nitakuwa mshindi. Mahali popote nitakanyanga nitakuwa mshindi. Mahali popote nimeshaliwa nitakuwa mshindi. Sema amen. Sema yeye. Power. Sema power. Power. Nguvu ambazo utuwezesha. Sema Mungu aniwezeshe. Mungu aniwezeshe. Aya, nataka kukuambia kitu ambacho kinaitwa Holy Spirit is a guide. Roho Mtakatifu kama nini? Mwelekezi. Is it? Yeah. Ni kwa sababu teacher walimu ni wengi hapa. Holy Spirit, Roho Mtakatifu kama mwelekezi. Roho Mtakatifu ukuelekeza. Ushawahi kuwa ukiwa umeenda hivi ukasema we sitapita hii njia. Ukasikia nywele zimesimama. Watu wanasemanga nywele zinasimama. Sio nywele zinasimama. Wacha uwe wacha kuongozwa na mwili. Wacha Roho Mtakatifu ashimame. Akwambia hapo unapita kuna mamba na kuna kombra hapo hapo. So watu wale ambao hawajawahi kumbali Mungu, Roho Mtakatifu aingie ndani yao, wao wanawaongoza. Huo wanasema nikija niendele unewa kiimbe wakamba. Nikasikia kiimbe. Simama, nikajua hapo kuna danger, hapo kuna hatari. Hao ni wakamba. Sijui wakalewa nasemanga anje na waluya. Sisi mitoka ambao nywele kusimama. Alafu mwili unakaa kama umepigwa na baridi. So unasikia kwamba nimelala karibu na kobra. Ukiamuka unaibada ndio ile pale.
because you are led by the body, not the spirit. Ninaomba siku ya leo uwe unaongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Sio mwili, kwa maana mwili utakudanganya saa nyingine na utakuuzia woga. Amen. Amen. Then soma katika kitabu cha John 16:13. Roho Mtakatifu akibua ama ni verse 3. Nasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Sikia hii, asante, God bless you. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ambaye ni Roho Mtakatifu atawaongoza. Sema Roho aniongoze. Roho aniongoze. Maana ni mwelekezi, ni kiongozi, maana ni guide wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana ni mwelekezi. Maandiko inasema nini? Nilikuwa wapi? Roho wa Mungu na Roho wa kweli atakuongoza, atawaongoza, atawatia kweli yote, na kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, kwa mambo yajao yatapasa habari yake. Bwana Yesu asifiwe. When you receive the Holy Spirit, kuna mambo unaanza kunena, mambo ambayo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapokeanga ile neema, you start even speaking, you utter things that are to come. Bwana Yesu asifiwe. You speak, unaanza kunena hata mambo ambayo yanakuja. Unaanza kunena, I will have a business. I will have business. I will have a plot. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kunena mambo yanakuja. Au utakuwa unaongea mambo ambayo ni ambayo yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho atakuwa anakuelekeza nini? Nena hivi, nena hili, ongea hivi, itisha hili, omba hili, ombea hili. Bwana Yesu asifiwe. Because you have the Holy Spirit that will teach and that will lead and that will guide you. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba siku ya leo upokee Roho Mtakatifu atakaye kuongoza. Na baada kuwezesha kuyanena ambayo ya kwako unataka yanje kwa maisha yako. Ya kwamba I want to be a minister, you speak it. Bwana Yesu asifiwe. I want to get married, you speak it. Bwana Yesu asifiwe. Unanena katika ulimwengu wa kiroho, unaitanja ile jambo, kwa maana Roho atakuwezesha, atakuongoza na atakufunulia ile jambo. Amen. Lakini sasa kama unasema utaweza kuongea, nywele yako haitaongea ikisimama, na kama unjui nini kinaendelea, hautaweza kusema ni nini ambacho mwili wako unakuambia. But when you have this Holy Spirit, Roho wa Mungu atakuwezesha kunena na kile ambacho kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli ya kweli, maana atanena kwa shauri lake mwenyewe. Ni kwa sababu Roho wa Mungu unena katika shauri yake mwenyewe. Holy Spirit, Roho Mtakatifu aongeangi kwa shauri ya mwanadamu, aongeangi mipango ya kibinadamu, aongeangi vile unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Anaongeanga vile mbingu inataka, na anaongeanga vile Roho Mtakatifu anataka unene. Bwana Yesu asifiwe. Upokee Roho Mtakatifu leo, unene vile mbingu inahitaji kwa maisha yako. Sema ninapokea. Ninapokea. Soma nami katika kitabu hicho kingine ambacho ni cha Romans number 8 verse 14. Romans number 8. Tunamalizia hivi na tunasimama tuombe. Chapter number 8:14. Basi andiko linasema, basi neno la Mungu lasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Sikia, spirit is a guide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopokea ule Roho wa Mungu unakuwa nini? Mwana wa Mungu. So unakuwa guided kuwa mwana wa Mungu. Nipoza unasikianga kwamba mimi nimeacha, kuna dada amesema hapa, nimetoka huko sijui amesema wapi, alikuwa anaenda EIC. Wewe kuku hizo asiendo ino. Mwitwaza. Sasa leo umefika wakati mbaya. Hapa ni mzuri. Unasema nini? Unapatanga nguvu za kufanya jambo. Hata wakati utapanga maombi haitapanguliwa na adui. Ukisema ninaenda kanisa, mipango haita biti ibanzi, yani Satani, kwa sababu Mungu atakuwa amekusaidia na atakuwa amekuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema nini? Rudia ule mstari. Romans 8. Andiko linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Mtu ambaye ameongozwa na Roho wa Mungu, huyo ni mwana wa Mungu. The Spirit of God guides you
to be his or his son. Bwana asifiwe. Unafanywa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo kama kabisa una Roho Mtakatifu wa Mungu, sasa sijui wewe ni mwana wa baba yako na mama yako. Hebu uliza jirani yako, wewe